Jamani, jamani. Sasa kweli shida zote hizi mimi tu jamani. Leo hii naanza kupewa masharti kama haya na Sofia. Niende nikaanze kumpiga magoti mwanaume mwenzangu. Tena dhaifu kiasi kile. Mwanaume mwenyewe mbavu moja. Hana hata msuli wote yule maskini. Eti leo naanza kwenda nikampigie magoti, nianze kumuomba kazi. Nimwambie bana na shida, nisaidie. Sasa si namhitaji, namwita kaka. Namwita labda mdogo wangu au namwita bosi. Jamani. Au namhitaji sasa, namwite mwanaume mwenzangu. Mbona hivi vitu vinanichanganya jamani? Hivi kweli, lakini sina namna, inabidi tu nije. Nenda nikampige magoti Kazola. Sina namna kwa kweli, nitafanyaje sasa waungwana? Waungwana nitafanyaje walimwengu? Yashanifika tayari. Yashanifika hapa. Mambo yameshashindikana. Basi sina budi kwenda kupiga magoti. Hapo nadhani atumenipata kwa uzuri. Tayari bibi yako niko na yeye na mipango yetu ndio hiyo. Hakuna kututenganisha baina yetu sisi. Tunakula maisha tu. Basi tuasubiri siku zetu za kufa, lakini kwa sasa tuko tunavinjari kwa viwanja na kila mahali penye tunataka tuende. Jamani. Kwa nini mnanifanyia hivi? Rafiki yangu, unataka kuwa kikulacho? Rafiki yangu, unataka kuwa kikulacho? Hapana, sitaki kuamini. Yeah, believe it. Just believe. Believe it is true. Kila kitu kinachofanyika kiko na mpangilio wake. Ndio maisha ya sasa vile yalivyo. Hata usipoamini, uamini, sisi maisha yasonga mbele, hayarudi nyuma. Sasa rafiki yangu, unanisaidiaje mimi kutoka nishakubali yote yanayoendelea huko? Unanisaidiaje sasa? Cha kukusaidia mimi, stay hapa for 1 month, then nitakuja kukutoa kwa Central Police, we free, lakini nitakupa masharti magumu kidogo ya kuishi huko mtaani. Itabidi uishi kwa kuheshimu sisi mahusiano yetu, na uniheshimu mimi, umheshimu pia na manzi yangu. Ukileta za kunyodo zote na za kureta na maneno mbwanyanya, nitakutia tena kwa Central Police. Kwa hivyo kwa sasa ustay hapa for 1 month, then nitakuja kukutoa. Rafiki yangu, niketi na mwezi hapa rafiki yangu, nione huruma basi. Kipenzi changu, ati unajua ni nini? Fanya basi upesi, si unajua muda wenyewe ndio unaelekea hizi dakika za mwisho. Fanya haraka twende zetu hizi. Fanya haraka hizi. Ujue mimi hadi leo sina mpango kabisa kurudi nyumbani. Wazetu itabidi tu tuende tukakae huko tulikokuwa toka jana. Bora hata usijali. Mambo mengine yote niachie mimi. Hapana, mimi leo nataka tu niende nyumbani. Mimi naogopa. Hapana kabisa, mimi siendi leo. Sasa unaogopa nini sasa? Hadi unaogopa nini? Unaogopa nini na wewe unakuwa kama mtoto mdogo eti? Ninachokiogopa na wewe unakijua. Usiniweke kwenye mitego hiyo mimi. Hapana. Hapana kabisa. Tutaongea siku nyingine. Ndiyo madam, umeniita. Nimekuita kwa sababu umeanza kufanya kazi chini ya kiwango kupita maelezo. Unawezaje kufanya hivyo? Shumira anakuuliza, unawezaje kufanya hivyo? Wewe unamruhusu mtu wakati unafahamu kabisa utaratibu hapa ofisini. Utafikiri haujui kazi inavyoenda kweli Shumire? Kwa kweli madam, ni kweli kabisa. Nakiri kufanya kosa hilo. Nakiri kabisa kwamba kweli kosa nimalifanya. Lakini ni kwamba huyo bwana alikuja na akatumia nguvu nyingi sana. Kama unavyojua, sina uwezo wa kumzuia. Yeye ni mtu ambaye namfahamu pia. Alivyotaka akilevaanza kufosi, akalazimisha inge kuja kukuona. Sikuweza hata kumshikia rungu, wala kumshikia silaha. Wewe mwenye unaelewa madam. Tafadhalini, kama mmepanga labda kuniachisha kazi kwa sababu ya Juma, kwa kweli sikuwa na jinsi kabisa.
Hebu fikiria, ningefanya nini sasa kama mtamangangania aje? Na ni mtu ambaye namfahamu, ni mtu ambaye ana nafasi kwenye maisha yangu. Ningefanya nini sasa kweli madam? Japo nakiri kweli nimefanya makosa, na unisamehe sana madam. Angalia hata wewe, ningefanya hivi sasa. Kwa hiyo unaleta kujuana kwenye kazi? Unaleta kujuana kwenye kazi kana kwamba hujui taratibu na sheria za hapa ofisini? Kwa kweli hili naamini halitojirudia, halitojirudia kabisa. Lakini kama kwa sababu ya Juma mimi nitaonekana ni mbaya Juma kuja, basi siwezi kukataa. Kwa kweli niko tayari kwa lolote, na siwezi kusema kwamba nitamsema vibaya. Najua ni mtu mbaya, lakini hata mtu mbaya hutambuliwa walau kwa jema hata moja analolifanya. Kweli ni mbaya kwako au ni mbaya kwangu, lakini je, hakuna jema lake hata moja la kuweza kuniruhusu mimi nikamwangalia kwa jicho la huruma, nikamruhusu angalau aje kwako? Ukilifikiria tu hilo, basi utaona sasa kwamba ni mbaya. Sawa, je, kwangu hana hata jema moja? Basi niko tayari kubeba adhabu yake, nitaacha kazi kwa ajili yake, sina namna. Ah, hapana, hapana. Nilikuwa nakukumbusha tu majukumu yako. Sikuwa na maana kwamba uache kazi. Na kuteleza kupo tu. Mimi ni nani hasa hadi nikusimangie kuhusu kazi? Na wewe na Juma na kazi havina mahusiano. Mimi nakuomba Nshumile, endelea na kazi, kuwa huru. Kuwa huru kabisa. Nani huyu tena anayepiga saizi? Halo, nani mwenzangu? Unaongea na kweni mama Cheko, shikamoo. Afadhali hata umenitafuta, nilikuwa nawaza sana, nitakupatia hapo ya binti. Nilikuja kwa ofisini kwenu, si kazini kwenu, sikukukuta. Niko na mawazo sana, nashukuru sana umenitafuta. Inaonekana unajuhudi sana, unajuhudi sana binti. Kweni, unajua kunifurahisha kweni, unajua kunifurahisha. Na kuhakikishia, nitakapowapata na wewe nitakupatia zawadi. Nitafurahi sana. Usijali mama Chiku, muhimu umepata namba yangu. Mimi mengine naomba uniachie. Nataka nijue kwanza ni wapi wanapofanya matanuzi yao, halafu nitakutafuta ili twende wote kwa pamoja. Mimi shida yangu uweze kuwakamata. Na uchukia sana usaliti. Spendi kuona mwanamke mwenzangu anateseka kisa msichana ambaye hajielewi. Yaani msichana unakuwa unajua kabisa huyu ni mume wa mtu, lakini unang'ang'ana tu. Sasa mimi naomba likae funzo kwa watu wengine. Mama Chiku, nitakupa ushirikiano hadi wewe mwenyewe utafurahi. Mimi ndio queen. Sawa binti, fanya hivyo. Nina hasira sana. Naomba ufanye hata kama ikiwezekana leo, basi ukichelewa hata kesho. Yaani naona unanichelewesha tu binti. Kiukweli na hasira sana. Sasa hivi mume wangu ameshahama hata nyumbani. Hafiki nyumbani kabisa wala halali nyumbani. Na hisi sasa hivi ameshaanza kunisahau. Kisa yako kasichana. Natamani hata nikajue. Na hisi naweza nikakatafuna tafuna. Jamani, mimi nitaua mtu. Siogopi kwenda selo mimi. Siogopi kwenda jela. Yaani tukiwakamata na kuhakikishia utafurahi. Najua wewe shida yako kuona mwenzako anaumia. Na sijui kwa nini, labda mna ugomvi, lakini hayanihusu. Lakini nakwambia utafurahi na roho yako. Lazima tugawane majengo ya serikali. Lazima. Na wewe umetokea wapi kama mzuka? Hata kupiga hodi hakuna. Au umepotea njia? Jamani shangazi, nimekuja nikufanyie surprise. Usiwe hivyo shangazi yangu, nakupenda sana shangazi. Shangazi, usiseme hivyo kama unijui, usinifanyie hivyo mtoto wako. Unajaribu kufanya nini? Nakuuliza, unajaribu kufanya nini? Kwanza sitaki ujinga wako. Ile siku ulinizalilisha sana. Wewe mtoto sio riziki. Wewe mtoto hauliki.
Jamani shangazi, ukiniona hivi ujue nimekuja na mambo mazuri. Shangazi yangu, niko vizuri sana shangazi. Usinifanyie hivyo jamani shangazi yangu. Kumbuka wewe ndo mzazi wangu. Nakutegemea kwa kila kitu. Usinifanyie hivyo shangazi yangu na kuomba. Na ukumbuke mtoto hakui kwa mzazi wake. Kwa hiyo shangazi, naomba yaishe. Naomba unisikilize kwa umakini, mimi sio shangazi yako. Sasa naomba uondoke, yani wewe ana, sio mtoto. Wewe ni zaidi ya shetani. Angalau watu ungekuwa ni shetani, lakini wewe ni zaidi ya shetani. Ondoka, sitaki kukuona. Mambo unayofanya, hata shetani hana taarifa nayo.